Ni Udom Koedi Talent Promotion Sadala Entertainment pamoja na Kubi Party Holder. Niko na kapo nyingine katika kipengele cha Best Cup of the Year. Eba na mambo vipi? Kama kawa vipi? Freshy. Tuko na mwanadada anaitwa nani? Doris. Na mwanakaka? Ala DJ Victor. Yeah, inapendeza sana. Ningependa kuwahoji maswali machache kabla kuelekea kwenye shughuli yetu pendwa. Mwanadada, unahisi kwamba kitu gani kimfanyia Victor anafurahi zaidi? Kwamba tujue. Nikimkumbatia. Oh yes. Na mwanakaka pale. Bwana, mimi napenda kupalisha mtaa. Napenda ushirikiano unaonesha. I feel good. Inapendeza zaidi. Na swali jingine ningependa kujua ni kwamba kaka, unahisi kwamba mpenzi anapenda rangi gani sana? Yaani ukimchagulia zawadi unaangalia hii rangi hapa nikipeleka inakuwa fresh. Bwana, mke wangu anapenda white. Aha, na kwa kaka pale anapenda rangi gani? White. Aha, kweli best couple. Na vipi kuhusiana na chakula? Akombele na skenja. Bwana, mke wangu anapenda sana chips. Oh. Aha. Anapenda ugali na machoma. Yeah, tungependa kutambua kwamba mlikutana wapi? How about the first day? Uh-huh. Bwana, tumekutana mazingira normal tu ambao two people naweza kukutana. Inakuwa normal ni kwamba watu wapenda nao wakikutana, ni mazingira yenyewe yanaashiria kwamba zile something real. Tuelezeni wapi ilikuwa, labda ni club ama ni kanisani ama ni njiani ama ni wapi? Bwana, ilikuwa Mwalabu Kifteni. Inapendeza zaidi. Ningependa kujua ile siku ya kwanza mwanakaka anakuambia bana bidada mimi nakuelewa kimtindo fulani hivi nakupenda ilikuwaje? How do you feel it? Yaani siku ya kwanza nilizingua. Aha. But the end of the day. Inapendeza zaidi. Hii ni Kubi Party Holder pamoja nao Sadala Entertainment wakienda show kali kubwa kabisa hajawahi tokea ndani ya Koedi ya kuita Udom Koedi Talent Promotion. Na hii ilikuwa ni kati ya best couples ambazo zinashindanishwa katika category. Usikose, ni ndani ya tarehe 6 Aprili Jumamosi pale kwa Big Pub Kitawaka.